Kangai to you? Nilipofika hapa. Okay, jeba nyuno. Nikawa na mtoto wangu mdogo. Katuma kitu mbolikie. Amekaa mfupi tia kusaidi yeye mwenyewe. Wale mamu ya kanwa chita mwenyewe. Ale hii. Nikasema. Ngotkabut karnana nguno kwa mungole. Na hiyo sasa hiyo kabera ikianguka. Kwa kule kwa mrugu mamigesu. Kwa kwa runene. Kwa nako kira sangete in aipchini insi tita kwa tuke. Nikasema nataka nibariki mtoto yangu. Nika yeye na. Nataka nabariki wewe msichana yangu. Wewe msichana mgogo anakupenda sana. Usisema sangine kogo na kujaribu mimi pande hii. Hapana. Ere lakasa nisho hivyo mgogo. Arale mwai besa.